lazima tukupongeze sana kwa yote haya uliyofanya kwa muda mfupi sana wa uongozi wako, na naamini kwamba Watanzania wote wameshakupongeza, wengi wamekupongeza moja kwa moja, lakini sisi tunaomba tujiunge nao tukupongeze tena kwa hilo. Lakini naamini kwamba wageni wote waalikwa hapa ni mashuhuda wa Tanzania mpya inayojengwa kwa maamuzi magumu yaliyojaa ubunifu mkubwa yenye maono yaliyochanya na tija kubwa kwa taifa letu, ambayo yamefanywa na wewe ukiwa rais. Maamuzi ya kujenga Tanzania ya viwanda, maamuzi ya Tanzania yenye shirika la ndege Standard Gauge, maamuzi ya kuwa na mji mkuu Dodoma kwa haraka, flyovers na mengine, ni maamuzi ambayo sio lele mama. Lakini sio maamuzi tu mheshimiwa rais, ila kikubwa ni kwamba utekelezaji wake sisi wote tumejionea na tumeona kwamba umetekeleza kwa kiwango cha juu sana mheshimiwa rais, na hivyo tunastahili kukupongeza tena sana kwa hilo ambalo wote tunalifurahia sana kwa kasi na kwa utendaji kazi huo wa hapa ni kazi tu. Mheshimiwa rais, kwa kutambua umuhimu wa sekta ya fedha katika uwezeshaji wa kufikia azma hiyo ya serikali, benki ya CRDB imeandaa sera maalum ya mikopo ambayo imelenga kujenga uwezo wa sekta mbalimbali za maendeleo nchini, kama ilivyobainishwa hapo awali na mkurugenzi mtendaji Dr. Charles Kimei. Mgawanyiko wa mikopo iliyotolewa na benki yetu umeonyesha ni jinsi gani tumeweka msukumo mkubwa katika sekta ya viwanda, hususan viwanda vidogo na vya kati, ambavyo vimeonyesha kuwa chachu ya maendeleo ya uchumi wa taifa letu. Mheshimiwa Rais, benki ya CRDB inatambua juhudi zinazofanywa na serikali yako katika kuwapatia wananchi huduma muhimu. Benki ya CRDB imefaidika na jitihada hizi za serikali kupitia uwekezaji uliofanywa ndani ya benki ya CRDB kupitia bodi ya udhamini ya Danida, yani Danida Investment Fund. Uwekezaji huo ulilenga kuimarisha benki na kuiwezesha kuwa benki kubwa na imara zaidi hapa nchini, huku ikiwa na mtandao wa matawi hadi nje ya nchi. Kwa kufanya hivyo, Watanzania walio wengi zaidi wamefikiwa na huduma za kifedha na hivyo kuboresha maisha yao. Mheshimiwa Rais, naomba nichukue fursa hii kuipongeza serikali yako kwa uwekezaji huu ambao matunda yake tumeyaona, kwani benki ya CRDB mwaka huu iliweza kulipa gawio la shilingi bilioni 19.5 kwa serikali yetu. Kama mnavyofahamu, hapa Dodoma ndio makao makuu ya nchi. Na ni hivi karibuni tu tumefanya maamuzi makubwa ya kuhakikisha kwamba serikali yote inahamia hapa Dodoma. Ninavyowaambia, mpaka sasa hivi waziri mkuu ameshahamia hapa, mawaziri wameshahamia hapa, makatibu wakuu wameshahamia hapa na wakurugenzi. Na ndani ya mwaka huu, na nafikiri tarehe 15, ndani ya siku mbili makamu wa rais atahamia hapa, na mimi mwaka kesho ninahamia hapa. Sasa nitawaona hao watakaobaki huko Dar es Salaam. Kwa hiyo nataka kuhakikishia mzee Marechera, hapa tumekuja na hapa ndio makao makuu. Ni lazima tutimize ndoto ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyoitoa miaka ya 73 kwamba makao makuu yatakuwa Dodoma. Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, sekta ya benki ni muhimu sana katika maendeleo ya nchi yoyote. Ni muhimu kwanza kwa ukuzaji wa uchumi, lakini sekta ya benki inatoa mchango mkubwa katika pato la taifa. Mathalani, kwenye mwaka 2014 sekta hii ilichangia kwa 3.4% ya pato la taifa, na kwenye mwaka 2015 na 16 sekta hii ilichangia kwa 3.6%. Aidha, benki zinachangia ukuaji wa uchumi kupitia ulipaji wa kodi kwa serikali. Hivi punde mmekuwa mkimsikiliza mkurugenzi mtendaji
kwa CRDB Dr. Kimei akisema kuwa katika kipindi cha miaka 10 iliyopita benki yake imelipa kodi zaidi ya shilingi bilioni 800 na hivyo kuiwezesha kushinda tuzo ya kuwa mlipaji kodi bora mara kadhaa. Hongereni sana CRDB. Lakini hongera za pekee nakupa wewe Dr. Kimei. Umejitahidi sana. Kwa kweli mnyonge mnyongeni lakini umejitahidi. Hongera sana Dr. Kwa sababu wakati unaingia ukitoka BOT, CRDB haikuwa na matawi mengi hivi. Leo kuna matawi mengi ambayo umeanzisha. Hii ni nguvu zako, nguvu za bodi, pamoja na watendaji ulionao. Nasema kwa dhati bila unafiki, hongereni sana. Lakini mbali na hilo, sekta ya benki ni muhimu katika kupiga vita umaskini. Benki zinashiriki kupiga vita umaskini kwanza kwa kupitia mikopo inayotoa kwa wananchi, hususan ni wafanyabiashara na wajasiriamali wadogo wadogo kama vile wa machinga na mamalishi. Lakini pili, inachangia kupunguza umaskini kwa namna inavyoshiriki katika kukuza sekta nyingine. Kama mnavyofahamu, sekta ya benki ni muhimu kwa maendeleo na ukuaji karibu sekta nyingine zote, iwe viwanda, kilimo, uvuvi, ufugaji, ujenzi, biashara, usafirishaji, na kwa hata sekta ya huduma kama afya, elimu, maji na kadhalika. Inategemea sana sekta hii ya kibenki. Vile vile benki ikitoa mkopo kwa mfano kwa mtaji wa kujenga kiwanda, kupitia mkopo huo wananchi watapata ajira wakati wa ujenzi na baada ya kiwanda kukamilika. Lakini fikiria pia benki ikitoa mkopo kwa ajili ya ujenzi wa barabara, wakati wa ujenzi barabara hiyo wananchi watapata ajira. Lakini pia ikikamilika itapunguza gharama na usafiri kwa wananchi na hivyo kusaidia kupunguza umaskini. Hayo ndiyo yamekuwa majukumu ya benki. Lakini sambamba na hayo, sekta ya benki ni muhimu kwa vile inatoa ajira ya moja kwa moja. Mathalani nimeambiwa kuwa benki hii imetoa ajira kwa Watanzania zaidi ya 3,200. Lakini pia sekta ya benki ni muhimu kwa vile inawasaidia wananchi kutunza amana, yani fedha kwa usalama, na wakati wowote wakihitaji wanapewa. Tena kwa siku hizi, kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, hata ukihitaji fedha zako usiku wa manane unazipata kwa njia ya ATMs. Kwa hiyo nawapongeza sana mabenki. Ndugu waheshimiwa viongozi, kwa kuzingatia hayo yote, ni dhahiri kuwa sekta ya benki ni muhimu kwa maendeleo ya taifa lolote. Na kwa sababu hiyo, inatia moyo kuona kuwa kwa takriban miongo mitatu iliyopita, sekta ya benki imezidi kuimarika hapa nchini. Mathara ni mwaka 1990, nchi yetu ilikuwa na benki tatu tu. Lakini kwa sasa, nchi yetu ina zaidi ya benki 58. Na jambo la kufurahisha zaidi ni kwamba miongoni mwa benki zinazofanya vizuri ni pamoja na benki ya CRDB, ambayo kwa takribani asilimia 81 zinamilikiwa na Watanzania, asilimia 45 watu binafsi, asilimia 21 serikali na mifuko ya pensheni, na asilimia 15 kama mlivyozungumza. Ninawapongeza sana. Hivi punde mkurugenzi mtendaji Dr. Kimei ameeleza mafanikio ya benki hii. Baadhi ya mafanikio aliyoyataja ni kuongezeka kwa rasilimali zake kutoka thamani ya shilingi bilioni 54 hadi kufikia shilingi trilioni 5.5. Kupanua wigo wa benki kutoka matawi 19 hadi matawi 260. Ukiachilia mbali ATMs 600 ilizonazo, mawakala 3,000, wasakos shirikishi 455 na matawi ya kutembea 21. Benki pia imetoa mikopo yenye thamani ya shilingi trilioni 3.5, ambapo shilingi trilioni 1 zimekwenda kwenye sekta mbili za kilimo na viwanda. Aidha, kama nilivyosema awali, benki imelipa kodi shilingi bilioni 800 na kutoa ajira
ya watu 3,200 kwa Watanzania. Vile vile mwaka huu, baada ya kubanana kidogo, hatimaye wametoa gawio la shilingi bilioni 19 kwa serikali. Nasema tulibanana kidogo kwa sababu tulikula kazi kuzipata. Hili nalo lazima niliseme ukweli. Hili lazima niliseme ukweli. Kwa sababu nalo nisipo nisema ukweli, napo nitakuwa sisemi ukweli. Tulibanana kweli. Tukasema hizi asilimia zetu mbona zinataka kupotea? Nikasema hapa hapana. Ni lazima fedha za serikali zipatikane kwa sababu hii benki historically ilikuwa benki ya serikali. Lakini namshukuru sana Dr. Kimei kwa kulifuatilia na bodi. Ni matumaini yangu mtaendelea kutupa gawio letu kila mwaka. Hivyo basi napenda kutumia fursa hii kwa dhati kabisa kutoa pongezi nyingi sana kwa benki hii kwa kazi kubwa inazofanya kwa ajili ya kukuza uchumi wa nchi yetu, lakini pia kupiga vita umaskini. Hongereni sana CRDB. Hili la kuzipata nenye mnajua Mchaga haachi hela hivi hivi. Kama mtakavyo kumbuka ndugu zangu, benki hii historia ilikuwa ikimilikiwa kwa 100% na serikali. Wakati huo ikijulikana kama Tanzania Rural Development Bank. Mwaka 1996 ndipo ilipobinafisishwa ili kuongeza ufanisi wake. Kwa mfano mzuri unaoonyeshwa na benki hii, ni dhahiri kuwa kama mashirika na taasisi zote zilizobinafisishwa zingefanya kazi kama benki hii ya CRDB, nchi yetu ingekuwa imepiga hatua kubwa kimaendeleo. Lakini mashirika na viwanda vingi vilivyobinafisishwa hivi sasa havifanyi kazi, vimepotea. Kwa hiyo kama kuna mahali pa kujivunia kwamba tulibinafisisha na shirika hilo bado lipo, ni CRDB imetoa mfano. Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, mabibi na mabwana, jukumu langu leo ni kufungua benki hii. Hata hivyo, kabla sijatekeleza jukumu hilo, ninayo masuala machache ya kueleza. Swala la kwanza kabisa ni malalamiko kuhusu kupungua kwa kasi ya ukuaji wa mikopo kwa sekta binafsi. Serikali kupitia benki kuu imeanza kuchukua hatua mbalimbali za kulishughulikia. Mathalani, mwezi Aprili mwaka huu tuliamua kupunguza kiwango cha kisheria cha sehemu ya amana inayotakiwa kuwekwa benki kuu na benki za biashara kutoka 10% hadi 8%. Lakini sambamba na hilo, tumeshusha riba ya benki kuu, discount rate, mara mbili kutoka 16% hadi 12% mwezi Machi 2017, na mwezi Agosti tukashusha tena hadi 9%. Pamoja na hayo, tumetoa mikopo maalumu kwa benki za biashara, na hali kadhalika benki kuu inanunua fedha za kigeni kwenye soko la jumla la benki ili kuongeza ukwasi wa shilingi kwenye uchumi. Hatua nyingine tulizochukua ni kuendeleza mazingira ya biashara na uwekezaji ili kuongeza chachu katika shughuli za uchumi. Kutokana na hatua hizi, nimeambiwa kuwa hali ya ukwasi imeanza kuimarika na kusaidia kupunguza riba katika soko la fedha baina ya benki, yani IBCM rate, kutoka 13.69 mwezi Disemba 2016 hadi 3.29 mwezi Novemba 2017. Aidha, riba katika soko la dhamana ya serikali zimepungua kutoka wastani wa 15.12 mwezi Disemba 2016 hadi 8.76 mwezi Novemba 2017. Kwa matokeo haya, tuna matumaini makubwa kuwa kasi ya ukuaji wa mikopo kwa sekta binafsi utazidi kuimarika katika siku za hivi karibuni. Swala jingine ambalo ningependa kuzungumzia ni kuhusu benki kushiriki kwenye shughuli za maendeleo. Kama nilivyosema hapo awali, sekta ya benki ni muhimu kwenye sekta zote ikiwemo viwanda na kilimo. Hivyo basi napenda kutoa wito kwa benki zote nchini kuangalia namna ya kutenga fedha nyingi za mikopo kwenye sekta hizi mbili.
kama mnavyofahamu nchi yetu kwa sasa imedhamiria kujenga uchumi wa viwanda. Ni miongoni mwa viwanda tunavyorenga kuvijenga ni vile vinavyotumia zaidi malighafi za hapa nchini, hususan ni mazao ya kilimo. Hivyo basi naviomba benki kuunga mkono dhamira hiyo ya serikali. Nimefurahi kusikia kuwa CRDB mmekuwa mkitenga 15% kwa ajili ya sekta ya viwanda, na mwakani mmepanga kuongeza hadi kufikia 20% sawa na shilingi bilioni 700. Hongereni sana CRDB. Naziomba benki zingine ziige mfano huu. Napenda pia kuzungumzia kidogo swala la benki kupanua wigo wa mtandao wenu. Ni kweli kwa idadi ya benki imeongezeka hapa nchini. Zimefika benki 58. Lakini kwa bahati mbaya benki nyingi zipo Dar es Salaam na kwenye baadhi ya miji mikuu ya mikoa na wilaya. Mathara ni kwa taarifa nilizonazo, mwaka 2015 36.3% ya matawi yote ya benki yalikuwa Dar es Salaam. 7.1% yalikuwa Arusha. 6.5% yalikuwa Mwanza. 5.4% yako Mbeya. Na 4.6% yako Moshi. Ni benki chache tu ndizo zina matawi kwenye vijijini. Hivyo natoa wito kwenu kusambaza huduma zenu hadi vijijini ambapo Watanzania wengi wanaishi. Na ninaposema kusambaza huduma hadi vijijini simaanishi kwamba lazima mjenge majengo. Kinachomaanisha ni kwenu ninyi kubuni njia mbalimbali za kufikisha huduma za kibenki kwa wananchi waliopo vijijini, ikiwemo kuanzisha matawi mengi zaidi ya kutembea na kuingia ubia na mawakala, yani bank agents, kuanzisha benki za njia za mtandao, sim banking, internet banking na kadhalika, kama ambavyo ninyi CRDB mumeanza kufanya. Ninawashukuru sana. Nina imani mkiweza kufikisha huduma zenu hadi vijijini, sio tu mtawasaidia wananchi kupata huduma za kibenki, bali pia mtawaongezea benki nchini ukwasi wa kutosha. Kwa mjibu wa taarifa za Benki Kuu ya Tanzania ya mwaka 2015, ukwasi wa benki zote nchini mwaka 2014 ulikuwa una thamani ya shilingi trilioni 22.5. Kiasi hiki bado ni kidogo sana ukilinganisha na mahitaji makubwa ya fedha, hasa mikopo yaliyopo hapa nchini. Mathalani mpango wetu wa taifa wa maendeleo wa miaka mitano ambao tumeanza kutekeleza katika mwaka wa fedha wa 2016-17 unahitaji kiasi cha shilingi trilioni 107. Hivyo nawahimiza kusambaza huduma zenu kwenye maeneo ya vijijini ili muweze kuongeza ukwasi katika benki zenu. Aidha nawakaribisha wawekezaji wengine kuja kuwekeza kwenye sekta hii ya benki hapa nchini. Jambo lingine ambalo ningependa kuzungumzia ni kuhusu tatizo la riba za mikopo kuendelea kuwa juu. Riba za mikopo hapa nchini bado zipo juu. Natambua kuwa tatizo hili linasababishwa na mambo mengi, ikiwepo kutokuwepo kwa taarifa za kutosha kwa wakopaji, wasiwasi wa benki kutolipwa na wakopaji, na hivyo hivyo kuongeza gharama za ufuatiliaji na kadhalika. Pamoja na matatizo haya, serikali imechukua hatua mbalimbali ambazo binafsi nilidhani zingeweza kushusha kiwango cha riba nchini ili kuwezesha wananchi hususan wa kipato cha chini kuchukua mikopo. Mojawapo ya hatua hizo ni kuanzisha mfumo wa kuhifadhi taarifa za wakopaji ambayo inawezesha benki zote kuwatambua wakopaji na kuweka na kuweza kuchukua tahadhari stahiki. Ili pasitokee mtu amekopa hapa, mwingine amekopa pale, mwingine amekopa pale, mwingine ameweka dhamana jengo moja linawekewa dhamana kwenye mabenki tofauti. Hili ni lazima mabenki mliangalie na linaweza likawa mchango mzuri wa kupunguza riba kwa wakopaji. Aidha tuendelee kutoa, sisi kama serikali tutaendelea kutoa vitambulisho vya taifa ambavyo kwa sasa vina taarifa nyingi. Hivyo basi naziomba benki kuanza kupunguza viwango vya kodi. Aidha nahimiza benki kuu kukamilisha zoezi la kutangaza sera ya riba, policy rate, ambayo itazifanya taasisi za kifedha kuwa na riba zinazowiana na sera hiyo. Vile vile napenda kutumia fursa hii kuwahimiza wananchi
kuwa na utamaduni wa kurejesha mikopo. Dawa ya deni ni kulipa, na niombe mahakama za biashara kuharakisha kesi zinazohusiana na madeni ya mikopo. Kwa sababu sa nyingine wakopaji wanapopelekwa mahakamani wanatumia hizo vifedha zao na kuanza kuchelewesha maamuzi. Niombe mtu anapopelekwa na amekopa, na kama anatakiwa kuuzwa jengo lake au kufilisiwa, hakimu anachelewesha nini? Toa amri tu hiyo, wakauze watu kusudi hela iendelee kubaki kwenye benki na benki zisije zikakosa mtaji wa kuwakopesha watu wengine. Lakini pia ningependa nitoe wito kwa mabenki yote pamoja na BOT, mliangalie swala la dollarization. Haiwezekani nchi ikawa na currency mbili au tatu au zaidi zinazotumika, zinaharibu uchumi. Haiwezi kafika mtu ukiwa na dola unakwenda kununua dukani, ukiwa na pound unaenda unanunua chochote, ukiwa na nini mpaka hata hela za huo si utaratibu wa kiuchumi. Na hili ni kuombe waziri, benki, BOT na mabenki yote mulisimamie kikamilifu. Na hata bureau de change, ukienda South Africa huwezi kununua kwa fedha ya dola. Tanzania huku chochote ukiwa nacho utanunua. This is bad economy. Ninaomba msimame hilo. Na baya zaidi, haya pia yamekuwa yakifanywa na BOT. Governor huko hapa, mnapotangaza tenda zenu hata za wafagiaji mnawalipa kwa dola. Nilizuia contract moja ambayo mlikuwa mmeipanga. Sasa haiwezekani ninyi BOT ambao ndio mnasimamia fedha, ninyi hao hao mnakuwa watumiaji wabaya wa kucontrol fedha za nchi. Hili lazima muende nalo na mlibadilishe haraka. Na hili msije mkawa ninyi chanzo cha kuharibu uchumi wa nchi yetu. Ninajua mmenielewa. Nililizungumza na lirudia leo mara ya mwisho, likitokea msije mkanilaumu. Sambamba na hayo, ni lazima tuangalie na tuchukue hatua kikamilifu kwenye bureau de change zetu. Tuweke utaratibu unaoeleweka. Ninapozungumza tu sasa hivi, nimepata taarifa zaidi ya bilioni moja dola zimeshikwa airport. Nasema uongo? Zilikuwa zinaingizwa Tanzania na hujui zilikuwa zinaenda wapi. Ni kwa sababu Tanzania pameshaonekana ni kichaka cha fedha za kigeni, na inawezekana ikawa hata money laundering inaweza ikawa inafanyika. Lakini pia benki kuu, muanze kusimamia vizuri hizi benki mnazozifungua hapa. Mliwahi kufungua benki moja ambayo ilionekana makao makuu yake yako Tanzania, lakini fedha zilizokuwa zimewekwa Tanzania ni less than 10%. Zile zingine zilikuwa zimewekwa kwenye nchi ambapo kuna mambo ya ajabu ajabu yanafanyika. Na mlifungua, mlikuwepo wasomi wa BOT, kuna PhD zaidi ya 14, kuna 17 anazungumza Dr. Pari. Lakini mkaruhusu mambo ya kipumbavu na ya kishenzi kufanyika. Paka ile benki ilipofungiwa Marekani, na wao ndio wakakutambua kwamba hii benki ni ya ajabu. Sasa vitu kama hivi vinatia aibu. Na ndio maana natumia maneno makali ya kipumbavu na kishenzi ili kusudi ya wapate vizuri. Nikizungumza maneno ya kisiasa siasa hawatayapata vizuri. Wapate maneno ambayo hawakuyazoea kuyapata, ili kusudi wajifunze. Kila benki inayokuja kusajiliwa hapa ni lazima muifanizie assessment ya kutosha, ili yasije tu mabenki kwa ajili ya kufanya business za treasury bills na serikali. Yawe mabenki ambayo yako serious kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania, kama ilivyo benki ya CRDB ambapo leo nimekubali kuja kufungua hapa. Lakini hilo hilo pia kwa BOT, mtanisamee ndugu zangu, naona ni yaseme tu haya. Unajua saa nyingine ukiwa na nyongo humu, angalau niipunguze hii nyongo hapa hapa kwenye sekta ya benki.
wenzetu wa BOT watusaidie. Katika mabenki ambayo hayafanyi vizuri, wasisite kuyafunga. Iwe benki ya wanaume, iwe benki ya wanawake, iwe benki ya serikali na share 100%, msijali. Business haina siasa. Business ni business. Na mimi nataka kwa wakati wangu, tuache haya mambo tuliozoeana ya kubebana bebana. Benki inataka kufilisika, mnaomba fedha kutoka hazina na zinapelekwa kule kwenda kusaidia. Hilo hapana. Nataka fedha tulizonazo ziende zikahudumie wananchi kwa kutoa huduma zilizopo, sio kubeba benki ambazo zimeshindwa kujiendesha zenyewe. Na ndio maana nawapongeza CRDB, hatujawapa mkopo wa kubeba beba hivyo kama mabenki mengine yanavyojaribu kubebewa ambayo hayawezi kufanya hivyo. Asiyeshindwa kushindana afe potelea mbali, na futu baki hata na benki tano ambazo zinafanya kazi vizuri kuliko kuwa na mabenki ya kuwabeba beba for political reasons. Najua umoja wa UWT wamenisikia, wana CCM wenzangu. Sambamba na hayo, kama mnavyokumbuka, mwezi Juni mwaka huu nilikuwa pale Kijitonyama kuzindua kituo cha data na mfumo wa ukusanyaji mapato kwa njia ya kielektroniki. Niliagiza benki zijiunge na mfumo huo kwa kukusanya mapato ya njia ya electronics. Sifahamu kama CRDB mmeshajiunga. Na nakumbuka kamishna wa TRA aliahidi kuwa hadi mwezi Disemba makampuni yote ya benki na simu yatakuwa yamejiunga. Hivi sasa tupo katikati ya mwezi Disemba, lakini kwa taarifa nilizonazo ni benki chache tu ndizo tayari zimejiunga na mfumo huu. Benki nyingi pamoja na baadhi ya makampuni ya simu bado hazijajiunga na mfumo huu. Napenda kurudia tena. Kwa mabenki na kampuni zote za simu zinazotaka kufanya biashara Tanzania, zihakikishe zinajiunga na mfumo huo kabla ya mwaka huu kuisha. Kwa kampuni za simu au benki itakayoshindwa kutekeleza agizo hili, taratibu husika zifanyike. Ikiwezekana makampuni au benki hizo zifungiwe kufanya kazi nchini. Ni lazima tujue business zinavyofanya kazi. Na huo ndio utaratibu wa nchi zingine zote duniani zilizoendelea. Sisi hatuwezi tukakwepa. Ninyi mmeshajiunga? Ah, safi sana. Ninyi hongera sana. Sasa kwa vile CRDB imeshajiunga na leo najifungulia tawi hapa, ole wao mabenki mengine. Utashindwa kitu gani? Nilikuwa nazungumza kwa wasiwasi kwamba hata labda CRDB nayo imo. Sasa kama imeshajiunga, mudiri na hao wengine haraka haraka. CRDB oye. CRDB oye. Jambo la mwisho ambalo ningependa kulisema ni kutoa wito kwa Watanzania wote kutumia huduma za kibenki, hususani kwa kufungua akaunti za benki. Mbali na usalama, inasaidia mtu kupanga matumizi yake vizuri na unakuwa huwezi kutumia fedha ovyo. Nitoe wito kwa wananchi wa Dodoma, watani zangu, mfungue nanyi muwe na utamaduni wa kuweka fedha zenu, hata zile mnazoomba omba, watani zangu, muwe mnaziweka kwenye matawi haya, zitazaa. Na najua watani zangu Wagogo ni watani zangu, kwa hiyo ni lazima nitoe wito huu ili wasaidie, kwa sababu wengi ni wafugaji wa ng'ombe na nina uhakika wakitumia nafasi hii ya benki itasaidia. Lakini benki, imarisheni mifumo yenu ya usalama ili kuhakikisha vitendo vya wizi kwa njia ya mtandao na kuwafukuza hata haraka baadhi ya watumishi wenu ambao sio waaminifu. Ndugu zangu viongozi, napenda kuhitimisha hotuba yangu kwa kushukuru tena uongozi wa CRDB kunikaribisha na kwa zawadi ya hundi ya kiasi cha shilingi milioni 100. Japo mmenikabidhi hapa, mimi hii si yangu. Nataka na mimi nimkabidhi hadharani Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa
ikajenge wodi ya wagonjwa kwenye hospitali ya Dodoma. Na ile wodi nitakuja ni ikague. Ole wenu hii shilingi milioni 100 ipotee hivi.